past, yani ni milele iliyopita ambayo there are billions and billions of years over there. Lakini ukisoma katika kitabu ambacho kilioko cha Mwanzo, Mwanzo sura ya kwanza mstari ambao ulioko wa pili inasema mambo haya. Genesis chapter 1 and verse number 2. Biblia inasema, and God said, that verse number 2, and now the earth was formless and empty. Darkness was over the face of the deep, and the Spirit of God was hovering over the waters. Biblia inasema ya kwamba, katika ulimwengu wa wakati huo, mbingu ilikuwa hipo. Lakini kuangalia vile unaangalia ukifuata hali ambayo iliyoko ya Mwanzo sura ya kwanza kuendelea, unapona Mungu alisema hivi ikikatendeka, Mungu alisema hivi ikikatendeka, Mungu alisema hivi ikikatendeka. Ili kumaanisha ya kwamba mbingu pamoja na ardhi yote ilikuwa imeshikana pamoja na maji yalikuwa yameshajaa kila mahali. Jeremia akawa anasema, and the earth was formless and empty. Empty in the sense that haikuwa na any living thing that was staying there. Empty haimaanishi maji haikuwa, kwa maji yalikuwa. Kwa maana ukielewa nasikia kwamba even over the surface of the deep, ili kumaanisha baada ya maji, pale ambapo kilele kilikuwa kinafika, palikuwa na giza. And the Spirit of God was hovering over the waters. You know, God existed before the eternity pass. And the Bible just begins and says, in the beginning, I say me beginning ya Mungu kuumbwa. Sio mwanzo ya Mungu kuumbwa, bali ni mwanzo ya vitu kuweza kuwa vikitendeka. In the beginning hapa. Sasa, eternity pass is not in the beginning. It's in the beginning of the creation ambayo Mungu anaweza kuwa kianza. So there is what we call, there's a theory of a gap theory here. Ambaye anasema wakati Lucifer aliweza kuwa katika hali ya kuhasi, akaweza kuwa juu mbinguni, akahasi, alihasi kwa wakati mahali hapa, kisha chini kidogo tu, alihasi ikiwa mahali hapa hivi. Na akaweza kuwa kitukwa kutoka hata kule mbinguni katika kipindi hiki. Kipindi hiki ndio aliweza kuwa kufanya dhambi mahali hapa na akatupwa. So tunaona kuna miaka mingi sana, turushie chini kidogo kitu kidogo tu, kuna miaka mingi sana ambayo iliyoko mahali hapa ambayo Biblia haijazungumzia. Na hapo ndio unajua ya kwamba Mungu alikuwa anaishi, na hakuna ambayo rekodi yoyote ile ya kusema vile Mungu aliweza kuwa katika hali ya kukuja na kuanza kuishi. Sasa tutakimuliza nani aliumba Mungu? Mwambie wewe utii. Kwa maana kabla Mungu hajakuwako, wewe huko kwenu. Kwa hivyo sisi ndio mama ya Mungu na huko kwako. Utajuaje nani aliweza kuwa kama Mungu kama wewe mwenyewe huko kwako wakati Mungu anaweza kuwa aje kukuja katika existence? So the best thing ambayo iko mahali pale, ambia tu watu ya kwamba mambo ya Mungu atakuwa na nani hiyo siri. Unaweza pia kidogo, yani nisikucheke kidogo. Irudi tu mahali ambapo ilikuwa kwa mbele. Sasa ukiangalia katika hali ya marehemu alikuwa anataka kuipokea. Ukija kupokea ni ya kwamba katika the eternity past, there are many years so that there, and that is where also God came into existence in that particular time. Then ukiangalia ya kwamba tunasema mstari wa tatu, and God is saying, that is now from this point here. God was now saying from this point, akiendelea hivyo. And God is saying, the other side of the earth, God is not to see man. Nikasema mstari wa tatu, sema God is saying, mstari wa sita, God is saying, mstari wa tisa, God is saying, mstari wa kumi na moja, God is saying, mstari wa kumi na nne, God is saying, mstari wa kumi na nane, God is saying, mstari wa ishirini, God is saying, mstari wa ishirini na nne, God is saying. Na nikaendelea mpaka mstari wa ishirini na sita, God is saying. Hii ni wakati ambao alikuwa anasuza hiyo vitu ili aweze kuwa katika hali ya kutengeneza, because the earth was formless and had no direction here. God was pretty much called rearranging. God was putting
and he said, let them be, because the things from the spiritual are kind of related katika hoda na kuibabilia. Na Mungu akamalizia siku ya sita kwa kuweza kuwa akiumba mwanadamu. Biblia inasema ya kwamba Mungu akaanza kuumba mwanadamu. Na kuanzia wakati huo, kwa maana waliumbwa bila dhambi yoyote, wakaanza kipindi tunaita innocence. Kwa Kiswahili ni kipindi cha kutokuwa na hatia. Kipindi cha kutokuwa na hatia. Hapakuwa na hatia yoyote hapa in the dispensation of innocence. Why? Kwa maana in the dispensation of innocence, walikuwa na Adam na Hawa ambayo walikuwa wajawahi kuingia kwa dhambi ya aina yoyote. Na sio tu kuingia katika dhambi yoyote, but also they are what we call total ignorance of sin. Hawakujua dhambi yoyote, vile dhambi inafanana. And the only way that these people could rebel against God was through disobedience. Na tunaona Mungu akaanza kumwambia Adam na Hawa, jamani, mnaweza kula matunda ambayo imeota kutoka kwa miti yote, lakini msile tunda ambalo lipo katika mti ambao uko katikati ya bustani wa mema na mabaya. Wakomana wakatile mtakula mtakufa. Hivyo ndio Mungu aliweza kutoa, akamwambia Adam pamoja, akamwambia Adam, alafu Adam alipitisha hiyo mke wake. So that is now the time of the age of positive evolution. Positive evolution means walikuwa wanafanya uamuzi sawa, uamuzi ambao ulio mzuri kulingana na vile Mungu mwenyewe aliweza kuwa akitaka. Na ukisoma katika ile sura ya tatu mstari wa saba Genesis, what did that the writer say is this: by the end of this study, we shall have already covered the entire Bible. Just the way we have begun in Genesis 1 verse 1, we shall cover up to the last verse in the book of Revelation. So tutasoma Biblia katikati ya jana, hata ni katikati ya leo, na Jumapili, kama utakuwa very keen, tayari utajua ya kwamba Biblia yote tutakuwa tumekava. Kama sasa hii sasa, tumekava Genesis chapter 1 verse 1, tumekuja hapa Genesis chapter 3 and verse 7. That was the end of the dispensation of innocence. Na hili nasema hivi: then the eyes of both of them were opened, and they realized that they were naked. They sewed fig trees leaves together and made covering for themselves. Wakati Adam na Hawa walifanya dhambi, wakuweza kukula tunda katika mbuga ya mti wa mema na mabaya, waliweza kufunguka macho. Na baada ya kufunguka macho, Biblia inasema ya kwamba wakajijua na kujitambua ya kwamba wako uchi. Wajitambua ya kwamba tayari wako uchi. Na kwanzia hiyo wakaenda wakachuna hata matawi, nadhani hii kitu ni kama betu imekwisha. Wakaanza kuwa katika hali ya kuchuna ambayo ni matawi ya kuweza kuwa katika hali ya kujificha uchi wao. Na najua baadhi walificha wapi? Walificha hapa mbele peke yake. Wakati ambao nilienda kuhubiri West Pokot, kwanza kanisa pale 1985, nilienda West Pokot. Wapokot walikuwa wafangi kweli kabisa, lakini walikuwa na vingosi. Walikuwa na vingosi. Mzee kusema wanaenda kubaliana na mimi, tulikuwa na wewe komika, unaenda kubaliana na mimi. Walikuwa na wanafunga tu vingosi hapa peke yake. Nikiwaangalia niko naona hata mahali hawa. Kwa maana ni kama wamechukua, wamekuwa na aibu, na wanapata kuwa kifunika mahali ambapo tu wanajiona wako uchi. Kwa hiyo Adamu na Hawa wakati waliweza kuwa kitenda dhambi, Biblia inasema kwamba kuanzia wakati huo wakajiona wenyewe wako uchi na wakaanza kusikia aibu. Kuanzia katika kipindi hicho cha mahali hapa, Biblia inasema ya kwamba wakaangukia hapa, na kuanzia hapa dhambi ikaingia ulimwenguni. Kuanzia wakati huo, kuendelea mbele, wacha niseme tu kwa Kiswahili na Kiswahili, unless others you want me to use it. Kwaja dabi, kwaja recording, that's okay. Kile kama kuna recording, niko na hamu fire hapa. Bwana sio sana.
na tena nafanya mikono yangu inakuwa free free. That's why sijui kana kitu kangu hapa, sika lienda wapi. Ningekuwa naweka pati. Now the thing, kutoka baada ya kuanguka hapa katika dhambi, Biblia inasema ya kwamba wakaanza kuongozwa na dhamiri. Dhamiri ndio tunaita conscience. Inategemea mali gani ulinunua Kiingereza yako. Kama ulinunua sana sana, kama ulinunua Kiingereza kutoka Amerika utaita conscience. Kama ulinunua kutoka Britain utaita conscience. Are you getting the point? Lakini kwa maana mimi degree zangu zote ni za Amerika. Degree zangu zote ni za Amerika, kwanza ni kutoka Amerika, degree Amerika, master's Amerika, PhD Amerika, wacha nitumie Amerika conscience. Sasa tuambie hapa kukakuwa na hali ambayo inoko ya kuongozwa na dhamini. Na ukisoma ile kitabu ambayo textbook yetu, katika peji na maelezo, itakuonyesha vizuri that that was the edge of negative volition. Na wakati huu, wanaanza kujua mema na mabaya, wakati wanaweza kuwa kufanya kwa maana tayari, macho yao ya ndani ndiye yanaweza kuwa katika njia ya kufunguka. Na kuanzia katika kipindi hicho, Biblia inatuambia mwanadamu akaishi katika hiyo hali mpaka wakati ambao ilikuwa ni gharika ya Nuhu. Wale watu waliishi katika kipindi cha pili ambacho ni cha dhamini, walikuwa akina Kaini, akina Abel, watoto wa Adam pamoja na Hawa. Na wakati katika hali ya kukunja, baada ya hiyo, hiyo imechukua miaka 1656. Bishop Kemble, ambayo aliweza kuwa akifanya vitu vya excavation, archaeologist, aliweza kuwa katika hali ya kwa kuweza kuchimbua, na baada ya kuchimba zile vitu ambayo alikutana nazo tangu ule wakati ambayo Adam na Hawa waliweza kuwa wakiishi, akagundua mpaka wakati huo hiki kipindi cha gharika ilikuwa miaka 1656. Bible tells us these words. Then God said to Noah, come out of the ark, you and your wife and your sons and their wives, blah, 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 blah. That was the end of the rain. Baada ya mvua kuweza kuwa imaliza kunyesha, basi Biblia inasema ya kwamba Noah akatoka katika ile safina, na Mungu akamwambia toka ndani ya safina wewe na mke wako pamoja na watoto wako. So that brings us to the end of the dispensation of conscience, ambayo ni dhamiri. Na kuangalia hapo, kukienda katika ile page ambayo namba 11 ya kwangu ya hiyo kitabu, utasoma vizuri sana characteristics of that dispensation. Hiyo ni kipindi cha pili. The word there ni kipindi cha pili. Alafu mtu akikuuliza, je, kipindi cha kwanza kitu gani ambacho kilimaliza? What actually concluded the first dispensation? Automatically don't shy by saying is the fall of a man. And if somebody also asks you, what brought the end of the second dispensation? That dispensation of conscience, kipindi cha dhamiri, mwambie ni gharika ya nani? Ya Nuhu. Alafu utafute ile mistari ambayo inasubizia kuhusu gharika ya Nuhu, Mwanzo 8:15. Baada hiyo Mungu akamwambia Nuhu, toka sasa katika ile safina uweze kuwa katika hali ya kwenda kule nje. Alafu kutoka pale kukaingia sasa kipindi cha tatu ambacho tunaita human government. Human government, we are talking about democracy. That was the beginning of democracy. Na hiyo ndio wakati wasema nationalism, ile hali ambayo ilioko ya serikali ya utaifa iliweza kuwa ikitokea katika hiki kipindi mali hapa. Na hiyo kipindi wakati huo, kuna watu watatu mtu akikuuliza ambao walikaa katika hiyo kipindi cha tatu. Huyo alikuwa Shem, akakuwa Japheth, na nani mwingine? Na Ham. Hao ni watoto wa Bishop Wambua, si ndio? Ni watoto wa nani? Watoto wa Noah. Sasa hawa watu watatu ndio wanaonekana vizuri sana katika kile kipindi ambacho kilioko cha serikali, human government,
nationalism au wanaonekana mali pale kwa maana ni watoto walioko wanao wakakaa pale. Na kwa maana watu walikuwa nakaa katika maisha ya demokrasia, kujitawala jinsi wanataka. Ukisoma katika ile Mwanzo sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza utaona munara wa Babel. You see the tower of Babel. Mahali wanasema ya kwamba by that time that the whole earth had one language and a common speech. As men moved eastwards, they found a plain in Sinar and settled there. Verse number 3 says that they said to each other, come, let us make bricks and bake them thoroughly. They used bricks instead of stone and tar for the mortar. Then verse number 4 says, then they said, come, let us build ourselves what a city. Kuja uweze kuwa tukijitengenezea nini? Muji wetu ambaye ni munara. Sasa walisikilizana pamoja. Why? Because of democracy. Walikutana. Unajua kwa nini watu wanavoti vitu? Watu wanavoti because they have freedom of making decision. And that is what we call democracy. Democracy will give you and I the right and freedom for us to make our own individual personal decisions. And that's why now here, kukakuwa na mtu ambaye alikuwa anafanya campaign. Kama vile Edu alikuwa anakembenia Barasa. Oh, wait through. Barasa hakuwa anajulikana hapa Kamega. Edu huyu ndiye alifanya Barasa akajulikana. Huyu Edward huyu tu. Donana, nilianza kumuita governor hata kabla hajaenda kwa county. Na who knows? Unajua wakati mwingine hatuna ndefu ndio tuanze kutabiri. Lakini wakati mwingine tunaweza tabiri. Ngaja hatuna ndefu mrefu. We don't have beard, but sometimes we can prophesy. But leave that aside. Because these people, they had the freedom of making decision. At the end of the day, they came together and they started now building a city with a tower that reaches to the heavens. Oh my God. So that they may do what? So that they make a name for themselves or ourselves. And not to be scattered over the face of the earth. Hapo ndio mahali walifanya makosa. Mungu aliambia Adam na Hawa, zaheni muongezeke dunia. Sasa watu badala watambaye waende hivi, ambaye ni horizontal, wakaja kwenda vertical. Sasa wakasema, tuende tufikie Mungu. Mungu hakutuumba tuende hivi. Tukiwa hapa duniani inatakiwa tuende hivi. Na ukienda hivi amweni kama group unaenda peke yako. Lakini sasa hapa watu wameshikana pamoja, wanaanza kuwa wakienda juu, waweze kuwa wakifikia Mungu. Mungu akawaangalia, utajisomea mwenyewe. But all of that actually happened during this time here. And right here, to mark the end of the human government, the Tower of Babylon there, gereza kweki later, the end of that dispensation of human government. Kwa maana ukiangalia hapo, kile kitu ambacho tunapata pale ni kwamba from there, ukiangalia from the first dispensation, second one, up to this third one, language was just one language. But immediately, after the dispensation of human government, tukaanza kukua na many languages from there. Zikaanza kutokea pale. And from that particular time, mpaka leo hii, hakuna wakati tutakuwa na one language all over the world. Kwa maana ni makusudi ya Mungu, ya kwamba watu wawe tofauti. Na tupendane kwa maana tulikuwa watu moja. Ukikuwa mkamba usichukie mkisi. Ukikuwa mkabarasa pana chukia munandi. Kwa maana watu ni watu moja tu ambaye Mungu aliweza kuwa akitutengeneza. Then now from there tunakuja kipindi ambaye kilioko cha ine kinaitwa the dispensation of promise. Kipindi ambacho kilioko cha hadi. Hii kipindi cha hadi kinaanza Genesis chapter 12. And verse number 1, with the calling of Abraham. Mtu akikwambia, baada ya kipindi cha human government kimemalizwa na Tower of Babylon, na kilianzaje? From there, it began with the calling of Abraham at this particular point here. And in the book of Genesis chapter 12, and verse number 1, the Bible says, and the Lord God said to Abraham, leave your country, your people, and your father's household, and go to the land that I will show you. Then as you continue reading there, you see God
came into a treaty together with Abraham. Na baada kupatana na mapatano pamoja na Abraham, Abraham akatii Mungu. Na kuanzia hapo akaanza kuitwa baba wa ahadi. The father of promise, who is also the father of faith. Ila ahadi ambayo Mungu aliweza kupeana Abraham hapa, ikamark the dispensation of promise from there. Na inasemekana from the beginning of this here, ikipindi hapa mwanzo wake na mwisho wake hapa, it took 400, in between 430 to 450 years. And I want to believe that that was a very short dispensation. I don't know how long it took here. In this place here, I don't know how many years. But because we don't have any where we can calculate about the dispensation of innocence right here, tunaweza kusema hasa hii inaweza kuwa very short. Saina hata kuliko hiyo. Why? Niulize kwa nini? Ni kwa ajili, how many years did Abraham live, not Abraham, Adam, live on earth? Answer up. Mwalimu? Yes, you are very smart young boy who is a teacher. Now, 900 and what? And 30. So the 930 kama hii ilikuwa ni innocent hapa, which means it passed 450 years here. Am I making sense? So ile kitu ambacho kiko akakaa pale akaitwa promise kazia pale, baada kuweza kuwa kazia hapa mali hapa ikakwishia na the children of Israel wakifanya mana gani? Wakitoka katika inchi ya Misri. And that is Exodus chapter 12, verse 38. It says this. If you have been following me very closely, utagundua ya kwamba, tumesha toka tayari Genesis chapter 1, verse 1. We are now in Exodus chapter 12 and verse 38. What does it say? Verse 38, it says these words here. Many other people went up with them. With them. As well as larger droves of livestock, both flock and herds. This is the Exodus of the children of Israel. Sasa hapa andika Exodus, hapa hivi. Now that is Exodus chapter 12 verse 38. And the Exodus I'm talking about that marked the end of the dispensation of promise, ni kule kutoka kwa Israeli. Sio kitabu ambayo kimeandikwa hapa ambayo ni Exodus ambayo tumesoma. Exodus ilitokea Exodus kwa maana kulikuwa na re-Exodus ambayo ni watoto wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri wakiondoka, inaitwa kutoka. Wakisha kutoka katika nchi ya Misri hapa, basi hii kitabu kinaitwa Exodus nacho kikaandikwa. All the account the history of what happened to the children of Israel as they moved. We together church. Sasa hapa kufika mwisho, hiyo Exodus chapter 12 and verse 38 mali hapa inasema na Mungu akasumisia wana wa Israeli ya kwamba watoke katika nyumba ya utumwa ya Misri. Waende wapi? Waende mahali Mungu alikuwa amesumisia baba yao Abraham hapa kwa promise. Mahali alimwambia wacha nyumba ya baba yako, wacha watu wa kwenyu na vitu vyote, uweze kuwa kenda katika nchi ambayo itakuonyesha. One of the covenant of Abrahamic covenant here is the covenant of land. Of land. Ambaye Mungu asema nitapeana shamba hii nchi. Agizo la nchi. One of the things in Abrahamic covenant was the land which God had told Abraham to leave his father's land and his people and kindred to go to a place that God is going to show him. And he showed him a land over here. So, baada ya wao kutoka hapa Exodus kwa utumwa, because you remember, they went actually at the beginning of this place when Abraham moved. Na kaza katika inji ya Canaan. Alikaa pale, akasaa Isaac. Isaac akasaa Jacopo, na akasaa nani? Esau. Baadaye ndugu zake za Jacopo, wakamuuza Jacopo, akaenda katika inji ya Misri. Wakiwa, nimesema nani?
Yusufu mtoto wa Jacopo. Yeah, sasa mtoto wa Jacopo ambaye ni Yusuf akauswa akaenda katika inchi ya Misri, akatoka in the promised land. After 450 years here, ndio watoto ambaye wa Israeli ambaye waliingia katika inchi ya Misri kupitia Yusufu, na Yusufu akaleta baba yake Jacopo na wengine ndugu zake baadaye, wakatoka pale wakarudi to the promised land. Wakarudi pale katika inchi ambayo iliyoko ya ahadi ambayo Mungu alikuwa ameshawaahidia kuanzia wakati huo. Now that means wangeishi katika inchi yao vizuri, lakini kwa ajili ya kuweza kuwa katika hali ya Yusufu kwenda katika inchi ya utumwa kutokea mahali pale, wakapoteza miaka 450 ambayo wangedevelop. Lakini kwa maana ahadi za Mungu haziwezi kukwisha. Because whatever God promises, my brother, my dear sister, surely it shall come to pass. Amen. It doesn't matter what will come in. It doesn't matter how Satan would like to bring some kind of confusion or to delay your blessings which God has actually promised to you. Actually, God's promises, since they are yes and amen, they shall come and pass. Na hile kitu ambayo kireza kukuriwa na tunutu, madumadu, pamoja na zike na vitu kama hiyo, Mungu ataweza kuwa katika hali ya kurudisha. And that is what he did over here. But now, ukiangalia baada kutoka Exodus hapa, akatoka katika inchi ya Misri, pale Mungu akawaambia anaenda kuwarudisha katika inchi yao. And that is why they walked for 40 good years. Wakatembea pale, and it is because of lack of belief, the thing that made these people waanze kutembea kwa miaka 40. Ikatia kipindi cha sheria hapa, kipindi cha tano kilikuwa kimeanza hapa. They began here with the Exodus, wakaanza kutembea miaka 40 hapa tu, hawakwenda sana miaka 40, 40 years, wakizunguka tu hapa, wakizungukia tu hapa, miaka 40, because of unbelief, because of disobedience to the promises of God. Wakati huo kuna vitu vilitendeka vingi. Naona mtu ambaye anaona hapa sasa akiwa katika mlima wa Sinai akichukua sheria ya Musa. So you can say the thing that marked the end of the dispensation of promise mahali pale ni kwa ajili ya Musa kupewa sheria hapa katika mlima wa Sinai. When the law was given over there, nukenda kwa tika hali ya kusoma, utapata ya kwamba, hata Yesu, anweza kuwa kizadaka kila kipindi cha sheria. Ukiangalia there, the book of Matthew chapter 3 verse number 1, and also Luke chapter 16 and verse number 16, unapata ya kwamba Christ was born within the dispensation of the law. What happened? Na wakati ya kwamba Yesu atakwamba alihubiri, muta kikuza Yesu alizaliwa katika kipindi gani? Zama kipindi cha sheria. Ambali kipindi cha namba gani na matano? Kipindi cha sheria mbalimbali. Na Yesu akahubiri katika kipindi ambali kidogo cha sheria mbalimbali. Na akaweza kuwa katika hali ya kukufa. So the death of Jesus Christ here, on the cross here, in the other background that will be following, utapata kuna msalaba hapa. Kwa maana ninaenda kuingia katika diagram vizuri ya takao tukienda. Na kutoka hapo tusaidie kupata diagram namba 5. Mira kile imesha, nimekimbia kimbia hata kwa maana nataka diagram namba 5 hii. Na very good, sasa tuendelea. Hizi kile tunachofanyia tukiendaga. Alikuwa ndio point. Sasa kuanzia hapa wacha nianze kusoma. Kwa maana zile ambazo zilipita hazina maana sana. Tuangalie hii mahali Yesu anaweza kuwa kuzaliwa. And this is the dispensation of the law or the judiciary. Ambayo ni kipindi kiliyoko cha sheria. Kipindi ambacho sheria inaweza kuwa ikiingia katika ulimwengu hapa. Na ukiangalia, ukakuwa na priesthood of the Levites during the dispensation of law. The missionary activity was at its childhood. Many languages were there, but God had chosen one nation which will be able to publicize the name of the Lord to other nations of the world. And that is the nation of Israel.
making sense? Na hapa ndo mali Yesu anza, Yesu anza mwaka gani? 1902, si ndio? Which year did Jesus first get born? When did Jesus get born? When was the birth of Jesus first? When the job that you are, only birth. Kila mtu anajua birth yake kama mimi najua yangu. Lakini baada ya kufanya research, Jesus was born in 4 BC. That is 4 BC. 4 BC. Hiyo inamaanisha kwamba before Christ. BC inamaanisha before Christ. Alafu kutransist kutoka kwa BC kukuja kwa AD. Kuna miaka ngapi ambayo inapotea kwa katikati? Asa. Miaka ngapi? How many years? The transition in between was Jamini. Sio tu ndio shule Jamini. Kama tulivyoweka hesabu formulas akina calculus. Eh? Together with the problem. Go find the diagrams. I got to use samples. You know what about you find it. Now, in the transition of BC and AD, there were 4 years about so potea. Miaka ine ni napotea. That's why if Jesus was born 4 BC and he died in which year did Jesus was died? That is 3 AD. Am I right? How old was he? He was 3.5. Na kama ni zaliwa 4 BC and last akakufa kwa na 3.5 alikuwa na 3 AD. Hiyo ni hesabu ingia hapo. So hiyo hesabu kwa maana ingiani ila ambayo haijaingia hapo ndio transitional from BC to AD. Are we together? That's why tumekuja katika prophecy. So na tujenge kuelewa kitu kingine kama hiyo. So katika hiki kipindi hapa wakati Yesu alikuwa katika Matthew chapter 27 and verse number 15. That's why we're saying here the day of Christ. Because that cross signifies the death of Jesus Christ there. If you are so much keen to memorize all the days of the earth, come to the camp and make it to our journey there. Now, I'm going to say that the Bible is going to be here. I'm going to say that the as we are sitting here. So, I'm going to say Genesis 27, Matthew 27, and verse number 50. What happened there? It has said that he can take on a day. Ishina saba na mstari ambao ulioko wa msingi na sura kama 52. Inasema hivi mstari wa msingi wa Mathayo, at that moment the captain of the temple, which moment? The death of Jesus Christ, when he gave half his cross, the last bread over here, at that moment here, the curtains of the temple was torn in two from top to the bottom. The heart is shook and the rocks split for 52. Tombs broke open and bodies of many holy people and died while raised to life. Were raised to life. They came out of the tombs and after Jesus' resurrection, they went into the holy city and appeared to many people. Now, what are the Yesu alisema tu? Imekwisha. Alikuwa anamaanisha mambo mawili makubwa. Moja, sheria, kipindi cha sheria kimekwisha. The dispensation of law is over. Jambo la pili, the mission that he had come to do, he had had because he came here for a purpose to execute the earthly mission here, pia ameaccomplished. Na kuanzia hapo Biblia inasema ya kwamba akaweza kuwa katika hali ya kwenda. Nitakuja kurudia hiyo kitu baadaye as we shall be discussing ile dispensation na kwa tukaenda sasa zingine huko. Lakini wakati Yesu anaweza kuwa akikata roho hapa, alienda paradiso ya mbinguni pale wakati huo, na Biblia inasema kwamba the same time kabla hajaenda huko juu, katika wale watu walikuwa wanakufa kwa hivi vijijoni
watakatifu wale waliokufa wakuwa watakatifu as a righteous people. They used to be calling down the paradise of the whole Testament was down in the heart. Ilikuwa nje hakupata hapa. Na huko ndio mwenye mtakatifu alikuwa anaenda anaenda. Alafu katikati ya paradiso ya chini na kuzimu ambazo ni roho za watu wenye dhambi wakifa walikuwa wanaenda na hata mpaka sasa wanaenda. Ilikuwa kando ya hiyo. Na katikati ya paradiso na kuzimu, mtu akikwambia kuzimu unamaanisha ni mahali roho za watu wenye dhambi baada ya kufa huwa zinaenda kuhifadhiwa. Sikumbukia siku ya kufufuliwa. Na tunaona kuna majina ambayo tunaita Hades, Sheol na Hadea, tunakuja kupata vitu atukotini. But at this particular time here, Yesu kwa maana alikuwa mtakatifu, alienda down katika paradiso. Baada ya kufika paradiso ina pigo la maana hali. Because Matthew chapter 27 and verse number 52, inasema when he just gave up his breath, akakata roho Yesu. Na akasema yote mekuja na akakata roho. The tombs of the Old Testament saints opened. And the souls of those who were righteous, the saints of the Old Testament, appeared to many people in the city of Jerusalem here. Why did that happen like that? Is that was a moment that Jesus was transferring the source of the Old Testament saints from underneath the paradise to take it to the heavenly paradise. Na akahamisha kwa tangu wakati huo, akahamisha hizo roho zote akapeleka katika paradiso ya juu. Lakini kuzimu ikabaki pale mpaka leo hii. Kuzimu ikabaki pale mpaka leo hii. That will help you to understand the parable that Jesus Christ gave us in the book of Luke chapter 16 verse number 19 to verse number 31 about the rich man and Lazarus. Anasema kwamba pale mbeleni, na by that time it happened during the time ya kina Musa, because Jesus Christ said Moses, I mean Abraham, told the rich man that actually on the heart there are Moses and others. Let your brothers listen to Moses and the prophets. Because even if somebody is selected from the dead here to go and preach to your brother, they will not actually repent. Why? Because whoever will be coming from paradise to go there and preach will not preach any other gospel other than the gospel that Moses is preaching together with the prophets. Kwa asipo amini injili ya kina Musa na watu wengine, hata mtu akifufuka akuja ubiri kwa maana atakuja tu kuhubiri ile injili hiyo hawawezi kuamini na kubadilika. So sasa kutoka hapo tunaona ya kwamba inasema katikati ya paradiso ya chini na kusimu, ambayo Lazaro na tajiri waliweza kuwa kikua. Lazaro alikuwa paradiso, tajiri kwa maana alikufa kwa mwenye dhambi, alikuwa ameenda kusimu. Alafu Abrahamu akamwambia jameni, hakuna mtu atatoka kwenyu paradiso, amini kwenyu kusimu, bali tajiri huko ukuje kwetu paradiso. Wala hakuna mtu atatoka kwetu hapa paradiso tuweze kukuja kwenyu. Kwa nini? Kwa maana katikati yetu na nyinyi kuna shimo kubwa sana ambayo hauwezi kufuka. That it talks about the under heart paradise and the under heart hell or Sheol ambayo tulikuwa. Lakini baada ya Yesu kukufa hapa na roho zikafufuka hapa, zikapelekwa katika paradiso ya mbinguni, kusimu ikabaki chini ya ardhi. Pale ambapo tunakaa huko, kusimu iko huko. Mtu akikufa hapa, nisisikie mtu ambaye amekuja kwa darasa langu ya prophecy kusema Mungu amweke mahali pazuri peponi, utakuwa unaniaibisha. Kwa maana hautakuwa naelewa unabii. Mwenye dhambi akifa, mpendwa, ainuke hata futi moja kimo chake kwenda hivi, roho yake inaenda kusimu. Na hiyo kusimu pale anakaa ni mahali panaugusa. It is a place of torment. Mahali pa mateso. Ukiangalia Luke 16:19 back at that one, it describes
the state of Sheol or hell. You know hell, H-E-L-L. When you use it without adding another word, fire, it is referring to Edes, to Sheol, Kusimu, Ambayo, Ro, ya wenyadambi, wakifa, wanapara kuwa kena kuka. But if you want to distinguish that place which is in the immediate state of a wicked person after this life usually go from the fire, unasema heri fire, ama naita Gehenna or Jahannam. Jahannam ni katika siwa ya moto wa milele. Na kitu kiangalia King James inatumia neno hell, hell, hell. So for you to make a distinction, as a student of the Bible, you had hell fire. Or you use Gehenna, or you say Jahannam. Hayo ni majina ya Kiebrania ambayo inamaanisha moto wa milele. So after this source, baada ya kuamuka, Biblia inasema ukisoma to the same place that after the resurrection of Jesus Christ, that means after 3 days, right here, because the source, the tombs got to open immediately when Jesus Christ breathed his last, and for 3 days those souls were appearing to people relatives who were in Jerusalem. Unakaa kidogo unaanza kuona hapo unabakia yametokea wapi na ndio amekufa. Anaonekana. Na usijikue hiyo kwa doctrine hadi mtu akikufa atakuja kuonekania mtu. We need to be very keen. That happened to that time. Na hiyo ambayo unaona kwao atakuja amekufa ameonekania hakuna. Huyo ni pepo anachukua tu ambayo ni humo na huyo mtu aliyokufa. Alafu pia anajidirisha. Because that time can counterfeit himself. Can restore himself. Even from at the age of darkness to the age of light. Na hata tukua na sura ya mtu, oh, ni mabu ya mwa netokea ni ukufa, ama finisha kazi ya kwa ni ukufa. Now, that is not happening, what I'm saying here. Ili likuwa literally people, and it happened for a purpose to fulfill the prophetic word of God. Ili nendeno kwa hivyo masuri, na finisho na mihapa. Nendo wakatolewa hapo, baada ya Yesu kufufuka, akachukuzo roho, akasprenda bingu ya tatu, ambayo ni paradiso mbalimbali. Na kwa hivyo wakati huo, mpaka leo. Wote wanaoamini katika Kristo Yesu, bila shaka, wanaenda paradiso ya mbinguni. Hawaendi chini. Na nakuonyesha kera kufika, baada ya kanisa kuja pale, na kuonyesha, pia vile waliko kule katika kusimu, wako hapo wanaoenda kwa paradiso kula. Kwa hapa wanawili, na kwa hapa wanawili, na pia wanakua na ufuwa ina mbili na mwati. The resurrection of the saints or other people and the resurrection of the wicked people. Hiyo ni vitu hivi, ambaye Mungu anataka kwa kuweka distinction. Now, the thing that I want us to know, after the death of Jesus Christ, and he said everything is finished, or the mission has been accomplished, the Old Testament, the dispensation of law, is also over. He ushered in another dispensation called the dispensation of grace, or the dispensation of the church, or the dispensation of the Holy Spirit. Now, what is that? Dispensation of grace, dispensation of the church, we can even have the dispensation of the Holy Spirit. Now, here, you may be individuals and every believer. That means, if you read the book of Colossians 3, chapter 3 and verse 1, when Jesus Christ died and resurrected his dead for how many days under the sun? 40 days. Then he ascended to heaven and got to be good. When I keep on going to the top and the two of which I'm alive, but I'm going to go to the top of the but this one happened before he appeared to the disciples down here. Then he stayed for 40 days. After 40 days, he ascended to heaven. Then immediately after 10 days, he reached the promise of the Father, Abaye the Pentecost. Roho Mtakatifu, akaweza kuwa katika hali ya kuonekana katika siku ya Kipentekosto. Na hii jina Pentecosto inamaanisha ya kwamba
Roho Mtakatifu aliweza kuwa katika hali ya kuzalisha kanisa. Vile Roho Mtakatifu alikuja kwa wanafunzi wa Yesu na akaanza kuwa katika hali ya kuwajaza mahali hapa katika siku ya Pentekoste, hapo hapo Biblia inasema kanisa likazaliwa. Thank you. And I want us to understand this. That even when Jesus Christ will be coming at the end of the next year, he's coming to take the church, not Moses, Abraham, and others, those who are there, and going out to the third dispensation. I want to make it very clear on that point. Jesus, when he will be coming, he will only look after the church. And what is the church? That's why we cannot make it up Jabu, even if it's the old chapter of the church. We need to understand what is the church. Kamana kanisa ni enakuja kuchukuliwa na hili kipindi ya kanisa bali cha neema. Ni vizuri tuweze kuelewa kanisa. In a nutshell, the church consists of all people that they are being reconciled to God by the blood of Jesus Christ and are having faith in the Lord Jesus Christ over there. Any person that has believed and been washed by the blood of Jesus Christ and by the death of Jesus Christ over there, that person is actually part of the church. He constitutes the church. Yoyote ambaye Musa hakuokolewa na damu ya Yesu. Abraham hakuokolewa na damu ya Yesu. Isaiah, Amos, na wengine katika Agano la Kale, kuna waliishi hapa hivi. Hawakuokoka katika damu ya Yesu, waliokoka kwa imani, kuamini Mungu wa Israeli. And if you read the book of Romans chapter 4, and verse number 3, it says, throughout all the dispensation, from the first dispensation here, about to happen, all the way through, people, they have something in common, a factor that has contributed to people's salvation, and that is being counted righteous by God in the Old Testament on the basis of the regulations and the laws that God had established here. Kuna pano, kuna burnt offering, kuna zile grain offering, kuna gift offering, and all of these were the regulations which God had established, that if any person will believe and act on the basis of those regulations, that person will be counted as righteous. And in the dispensation of grace here, God does not want us to sacrifice, does not want us to give an offering of a god or a sheep or a bull, or any kind of offering or a beast that we should actually give. God has ordained that Jesus Christ should be the basis of our salvation. Yes, you will seek your comfort. So, any person that believes in the Lord Jesus Christ here, and he gets saved by believing in the Lord Jesus Christ, and the blood of Jesus Christ washes that person is part of the church. And the church is composed by people that they have believed in God through the blood of Jesus Christ. So this is the church and the dispensation that we have made today. After the ascension of Jesus Christ, Roger says, Jesus is seated at the right hand of God the Father. And Paul encourages us that when we come to the Lord Jesus Christ, we should switch our minds to where Jesus Christ is. Because he is highly raised, exalted, and he lives in the heavenly life over there. That's why Paul says in Ephesians chapter number 1 and verse number 6 and chapter number 2, verse number 6 and verse number 8 and continue, that when we after we were united together with the Lord Jesus Christ, we also died with him. And when Jesus Christ is resurrected, we also resurrected with him. And when we ascended into heaven, all of us who are believers in the spirit, we are also seated in the heavenly rise together with Jesus. Amen. Which says is far above all the principalities, powers, dominions, and the rulers of the dark world. That is our current position.
Mtakatifu huo umeketi mahali pa juu pamoja na Yesu Kristo, maana ameshakaa katika ulimwengu wa kiroho. Ngazo kwa Kakamega, kwa Kakamega hapa. Tungazo na kula utakuwa tamero na Kakamega. Tungazo na kula kiteri mrele mrenda. Wewe mtu ya Kakamega. Lakini katika ulimwengu wa kiroho, wapendwa, sisi tuko na position kiwango kingine ambacho Mungu ametukaisha pamoja na Yesu Kristo. Amen. And all of those who are seated in the heavenly lives, in the heavenly realm, with the Lord Jesus Christ, is what we call the church. Kanisa, and that church, you welcome individual believers because you make your own personal decision. John chapter 3, verse 16 says, and so God loved the world, and he gave his only begotten Son, whosoever believes, you're not a human as an individual that believes, will not be perished, will have what eternal life. So it is a personal individual decision that you make for you to be part of the church. To believe in the Lord Jesus Christ, and all of those who believe in the Lord Jesus Christ, they compose what we call the church. They constitute the church. They comprise the church over there. What ambao wameamini Yesu Kristo wanatendeza kanisa, they comprise the church here. Now the question comes like this: are the disciples of Jesus Christ part of the church or not? Because now they preach with Jesus Christ at the same time. And Jesus Christ died when they were together there. Now, are they part of the church? That's the question which somebody will ask. You say a big yes. A big what? Yes. Because Jesus in comparing in his earthly ministry over here, the dispensation of the law, right from there, and when he died over there, all of his disciples, after they were still alive, even Judas himself. Judas was still alive. And Judas would have made a decision of accepting Jesus Christ. Listen to me. I've had people teach us about Judas Iscariot. That God had designated Judas Iscariot for him to go to hell and for him to come and persecute Jesus Christ. That is not correct. Peter could have also decided to betray Jesus Christ. If you read the Bible very well, Biblia says, Jesus said, ole wake ambayo atakayetumiwa na shetani kuweza kumsaliti mwana wa Adamu. Ole yake. Which means it was an open check. Hata ambayo Thomas angejua na shetani. Na kwenda kuatika, so Judah was not discriminated by God and predestined that he is a person that will come and betray Jesus Christ and kill Jesus Christ and bear the temptation of the Jewish people. No. And also he had a chance when he recovered that he had sinned. Yes. He had a chance to ask to go to Jesus. Yes. And repent as Peter did. Yes. That is the correct theology. Najua ni mwanafunzi wa mpaka university. Haujajua huyu ni mwanafunzi. Walikuwa na safari ya kwenda na Reverend Susan Mutua akina John Mwema. Mwema alikuwa kwenye kule darasa akina Andake. Na hiyo darasa iko hapa. Hapa mnataka kujoini. Paka university diploma. Iko kwenye madarasa hapa. Kwa kwenye darasa inaendelea. Wapa nataka kuingia. Now, kwa kena na hiyo. But what about to say? Judas feel that the Arab is an important way of talking. Like in the end, when you have a father, I can't. So when I put my yes, Vina yes, I know the work of Sarabad. They went upon believing in the Lord Jesus Christ, and therefore they are part of the church. You listen to me. If you read the book of Revelation, the Bible says, and I saw the throne, 12 of them,
without any other handle, without any other efforts. So rather to know of them, Matthias is inclusive there. And they will sit on the thrones. Katika utawala wa Yesu Christo. Katika ufalme, mereni ya mabaya kia after this dispensation here. Watatayari hapo, na badamu tatawana katika ufalme wa Mungu Baba. Pamoja na Yesu Christo mwenyewe. Kufikia hapo, nani ana maswali, kabla siendelea. Nimekuruwa tiazuri ya kutio na mii, nufundisha hapa, kwa napia watu wa kutio maswali. Kwa mana tena kezo kutio hapa, maswali ya toki sifu. Na kwa hivyo wala tukipi ya leo. Kufika hapa, nimekuruwa tina kika likuwa, nimekuruwa tina dispensation of grace ya maiza. Sasa ni mani ambako sisi tuko, we are already now in that dispensation. We are in the dispensation of grace. Na kuna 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 sulisi yako, mitu kadaa. Nani anaswali? Yoyote ya hivyo kwa tunafundisha. Nani anaswali? Lele meki kitia kwa sendet. Kuna watu wa jini ya koba na profesu kiki yako kwa mandi ya mando wa kati na basi. Na wana tu, visho kutu, sayia na lala kwa nyuma. Kwa hivyo kwa sendet, diyo kusikono kwa kengina hapa. Swali yote ya mtu, there is a this part of confusion. You've mentioned that in the rapture, it's only the church that will be raptured, which is true because that is the dispensation of grace. Now the church will ascend and go to the air. Mm. At the air, we are told also in Hebrews 12:1 that we are surrounded by the large crowd of witnesses. These are the Moses and the like, those who were there before the church. At what point are they going to join the church so that they come together with Jesus? Or they will have their own kingdom and the church their own kingdom? That is a very good question. What government is asking in a nutshell, at what point the Old Testament saints will be resurrected? If you read the book of Revelation chapter 20, verse number 4, in a similar December, and also the others who are selected, and that is the first resurrection. So they will rise immediately when Jesus will be coming with the church on his second coming, and this point here, they are going to be selected so that they can also reign with Jesus once in the millennium. So after Musa, our na wengine waliokuwa pale kina Isaya hawatatuambia sisi ambao tunaishi at this point here. Na wale wote waliolala katika Kristo Yesu in the resurrection of the righteous here, sisi tunafufuliwa kwanza, sisi tuko hai, tubadilishwe. Waliokufa katika Kristo Yesu wafufuliwe, wanafufuliwa, lakini hao wengine watakuwa bado wanakaa mpaka atakapo kuingia. Another question. Mine is not a question, it is still an explanation of that. Yeah. The church is the bride of Christ. Yes. The early saints are the witnesses of the bride of Christ, which is the church. Yeah. So they cannot, they will be resurrected after the marriage of the church with Christ. That's true. That's true. Let us have that understanding. That's true. Because the marriage will take place here. In the heaven. After the church has been consolidated with the bride who is Jesus Christ, that determines the church will come down. And the Old Testament saints will be saved from here. Are you getting the point? Any other comment? Question? Pastor said. Now, all of those who have been selected to rule by the Namasita grace, all of those who are been selected here, they always die again. Yeah, they always die again. They always die. Lazarus, did he be selected? Did he die? Yes. Daniel, who was selected by Bonge,
Na nilikuwa na hiyo video, ilikuwa nzuri sana. Mtu mwingine akachukua kaenda kuangalia ikachomeka kwa nyumba. Akasirika sana. Bonge aliubiri, sorry. Bonge aliubiri in Nigeria. Na mke wa Daniel ambaye alikuwa amekufa na amewekwa kwa moto hiyo. Akakuwa na imani sugu. Akuita Bonge akuja sike mtoto wa bwana yake. Na akuita hata pasa yote ndio usiku bwana yake. Huyu mama alienda kwa moto hiyo. Akadai alipewa mwili wa bwana yake. Akaenda kwa jeneza, akaenda kwa ambulance. Watu kidani anaenda kushika nyumbani. Akaleta kwa kiwanja cha kuseti ya Bonge. Ada mshua kama watu wengine wote wangefanya hivyo. Watu wangefuka wengi sana siku hiyo. Na bila nikuja kwa imani, Bonge hata akwenda kuombea huyo huyo. Alikuwa ameweka tatizo mama akamwambia akapata. Tunambali. Asante bibi. Bado kwa kufanya seminar. Don't ask the people to say church. Ask the church in the building of that church. Bado kwa kufanya seminar. Na watu gani ya kata leaders. Akakuja kaweka. Bwana yake akamweka hapo kwa wale rooms. Bonge sija kwa kufunza bila kufunza hiyo kwa kwa wamekaa. Katika ile seminar za asubuhi kabla ya kwenda kwa crusade. Baada ya kusikia mtu anakuja kwa kanisa. Kwenda pale wakifungua Daniel akaamka na akaketi chini. Akawa very weak. Wakamchukua, wakamtoa, wakamweka hapa. Manasses wakaja kuja hapo, kwa maana walikuwa hapo kwa hiyo crusade, kusaidia yeye nini nini. Baadaye Daniel akaamka. Na Daniel akakuja akatoa ushuhuda. Akasema ule wakati alipokufa na ule wakati ambapo alifufuka ni kama tu ilikuwa dakika kama tano. Na hali alikuwa amekufa 1.5 weeks ago. Na kama kusema kile kitu ambacho alienda what was happening. Tangu siku hiyo akasema mke wangu tafadhali usinipigie kelele. Kwa maana ukinipigia kelele mimi sitakuombea nitanyamaza. Kwa maana sitaki kujipaka uchafu. Mali lilienda ile niliona I don't want to miss that chance. Daniel alikaa miaka fulani baada ya Daniel alikufa. Kuna mtu mmoja alikuja anaitwa Kamelo. Mkikuyu fulani kutoka Sendo. Ambaye alisema alikuwa amekufa akafufuka. That was 1990. Akakuja na watu akisikia utendo wa kufa si wanadhani ni Mungu ati amefufuka. Wakakuja wanashuka kwa mkutano yake kwa kijiji. Wakuja wapewa ujumbe ya Mungu ya kufufuka. Mimi niliambia watu kama hamtasikia injili ya Bwana mwenye anaulia hata ya Kamelo hamtasikia. That's what I said in the congregation on Sunday morning. Kana watu wakuta wakuta ni euphoria. Ile hali ya mchanganyiko na msisimko. Wakwenda na huyu Kamelo sio mtu amesoma Biblia. Kwenda anaweza kumisiliki watu sana. Yeah. Anaweza kumisiliki watu. Na watu wanamsikia sana kwa maana amefufuka na amefufuka, amekuja na all that. So, people who are even doing this time and they are selected, they always die. Another question. Kuja kwa mwalimu hapa tumalizie kwa kufunga hapa. One is just getting about the 12 disciples, that is who were signals and points needed for the 12 thrones, that they will come to rule the kingdom in Jesus. That is and to who signals? No, the 12 disciples. Oh, the 12 disciples, yes. Who were signals and points, you're just saying, seated for the 12 thrones. Mm. They will come to dominate with Jesus the kingdom. Will also be included, or they will have a different kingdom. And the second is still on the same point. This issue of Israel, that the kingdom will be restored to Israel, I think
Acts 1:6, whereby the disciples were asking, is it at this time that you restore the kingdom to Israel? So this kingdom that is being talked about, is it true that it will go to Israel or not? You are right. The two questions, they relate. They relate with the third event, that one event. When we are talking about the kingdom, the apostles, to reign together with Jesus Christ in the kingdom, we are talking about the kingdom of millennia. 1,000 years after this, to pay your dispensation number here. This is the 1,000. Dispensation number 7 here. This is the 1,000. Where the revelation saw the apostles reigning together with Christ. And when the disciples asked Jesus in Acts 1:6, is this the time that you are going to restore back the kingdom of the Israelites? What they had in their mind was the coming of Jesus Christ, later after rapture, when he near the rapture. The kingdom of Jesus Christ. Are you getting here? That's why you find when Jesus will be coming down here with the church over here, they will be together with the apostles. Because the apostles, they are part of the church. They will be together. And then they will come and establish now the kingdom, Wakato Millennium, right there. So that is the kingdom of the Israelites, with the apostles with Jesus, reigning the entire world. Also we, who are the part of the church, we shall also reign together with Jesus Christ during the time of millennium. So it's the same kingdom that they were referring to. They are the same event, the same thing. With the same. And Christian people of us, very smart. When one may share, Jew, about you, Nabi, or Yahoo. So, no, when you use a problem, since the time you have studied the kingdom of Israel, to ask, what are you doing? You have come up from a country, Sisi, to the other Kutawa. To the other Kutawa. The Hawa and the Fusi, what are you doing? You say, you have a book at the gun. And something that you have to listen to in their graves. Unfortunately. When we come up with Santa, what's the other? Perception of grace. Apa yang number six? Imagine what you receive. Apa? What you receive? You are going to go to a better over 2,000 years now. Very unfortunate. God will go there for 2,000 years. No, go there to kingdom yet. Kingdom yet. And they always ask God, when shall you avenge for us? Yes. And then they are told, wait. Until the other your brothers also come into the kingdom. Yes. The cloud of witnesses. Are you getting the point? Sasa hiyo, tukuja kwa wafuatu, tumalisia pala kwa mwana watemi bakia de katana. Sasa, ulise yu swa. Bishop, you said that when Jesus passed away, sorry, when Jesus passed away, did it? All what? When Jesus passed away, the way he died. No, yes. Do I have a camera back at the door? I have this here. When he died, Jesus did it. Yeah. The story of the believers were transferred from here on earth to heaven. Yeah. When the story of people that Moses had done also included. Be included. No. Be included to where? To heaven for the. Yeah.
witness to the other the church. Yeah. This is really second coming church. Okay. The baptism also will accompany us. Okay, give us again. Thank you. I've now gotten the question. Now, we see it, the Old Testament believers, those are from here, have to pay your grace, to pay grace. Those who are from here, this is Matthew 27, verse about 50 to 52. They were moved, the Old Testament believers were moved from there. Those who also died now, they go to the same place. Because it's a place of the righteous people when they have left this earth. But during the time of the trumpet here, when it will sound, Nipa Pamusho Yai, Balikunaraka, when the trumpet will sound here, the Old Testament believers will not be select. Yes. They will remain there. It's only the church. The New Testament says that they are going to be select here, to be taken over there. But when we shall be coming, down here, when we are coming to reign, that is the place where the Old Testament believers will be selected there. Are you getting the point now? I think I'm getting that point there, sir. So they are going to remain, the Old Testament believers, they will remain. Their souls. Their souls will remain. Until that this particular place here, when almost millennium is beginning, so that they can also reign together with Jesus Christ. Yes, sir. Amos. Wherever he will go, what will he
he be doing over there? And Jesus saw all of those questions in the mind of the disciples. That's why he said in John chapter 14, verse number 1, first of all, encourage yourself. You need to comfort yourself. Because in my Father's house where I'm going, there are many mansions. Bura, bura, bura. Then Thomas asked Jesus, can you show us the way? Can you show us? Then Jesus said, you are still asking for the way. I am the way, the truth, and the life. And no one who comes to my Father except by me. Are you getting the point? And then he went on and he said, I am going to my Father, where I came from, but I'm going to prepare a place for you. And when I'm done, I'll come back and I will take you so that where I will be, also you will be there. Jesus was discussing about three things in that statement. Statement number one that he was talking, he was telling the disciples, one, there is a better place that I'm going to prepare for you, and it is mandatory that I eat so that you can benefit. And after I have done all the things over there, that is after the dispensation of the grace, at the end of the year, I will come and take you. That will give you the rapture of the church. Then number two that he was trying to tell the disciples was, you disciples, your work is not for you to know to stay where I'm going, but you need first of all to know you have a mission to do here on earth. Immediately he mentioned about the helper. In the same context of John chapter 14, another person who pursues a missing healer, a buyer, a visa, papa, a waste of work later. Our side here, we need a commandment of the same letter like mine. Now, Kasapi, you will take what belongs to me to teach you and all other truths. So, my brother, I say, Mahati Kama, Watoto Yakima Hapa. You know, I tell you, Sayyidi Sabata Kana Nini, Musuzulika Kama, and I don't have any further Kazan of the Alisha, then you have to come and then put ya, where the one you put a better Kobos Kazan, you have to be in the Mansa. What does the end there? Then the Alisha Mahaka. Na hapo anasema ukikufa, mesikia wengine wanasema nao, huyu ambaye amekuwa hapa tayari ameshapokea nyumba yake mbinguni. Tayari ameshaingia katika mansion yake. No, that is heresy. Hakuna. Ndio na mtu anasema on the church. Yaani mbinguni tu watakwambia, ile mbinguni for the church ni hapa paradiso. Ukitoka hapa mtakatifu, unaingia paradiso utakaa mpaka wakati wa kufufuliwa pale. Barabara ipigwe. Tena wakati huo sasa ndio mtapeleka kwa nyumba. Maisha ya Jesus kwa sisi. Lakini akawaambia, because that is not under your power to know the seasons and the times that belong to my Father. What is more important to you is that after you have received this helper, you receive power and then you become my witnesses. From Jerusalem, Judea, to other parts of the world. In other words, he called their attention to the real work of mission which Jesus has just started here when he accomplished the redemption plan here. It is started from there. Yes, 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 yes. And when they start to prepare, who you people, when you remain here, don't commit yourself to any other thing. Don't become busy of any other thing except to make the disciples from here. Because I want a bigger number of the people from here who should come and take place in the rapture here so that they can also come and spend eternity together with me and my Father. And for you to accomplish that, I have given you power and I have asked the Father to bring the another helper to come and bless you and equip you so that you can become effective in your evangelism over here. Sasa Yesu alikuwa anajaribu kuweka priorities. Yakawa kumshangilia sana, nyinyi atenena kwa makao ya baba yangu. Hapana, mna kazi, leteni wengine tena. Leteni Waisuka, leteni Kabaras, leteni Mawanyore, leteni Wakamba. Waingie katika ile ufalme na nitakupa ninyi.
mahali mahali ambapo tunapita tu hapo. Hapa hapa ndio tunaanzia hapa. Hapa hapa tu. Kwa hiyo dispensation of church of grace hapa hapa. Nitaweza kuanzia hapo ndio tukiendelea. Father God bless you and glorify your holy name. Kwa ajili ya kutupea nafasi kama hii ya kuweza kusikia neno lako. Bwana umepata kutupea maandiko ndio tuweze kujifunza. Na vile tulisikia jana ya kwamba wakati ambapo tunajua unabii inatusaidia kususumua kiroho na kufanya mawazo yetu kutulia na kukua na amani. Bwana wetu endelea kutuimarisha katika kutembea kwetu pamoja na wewe. Hata hii wiki tunapokuwa tukisikilizia kuhusu vitu vya unabii, utaendelea kutupea ufunuo wako. Bariki kila dada na kila ndugu ambao tuko mahali hapa, na sifa na utukufu zikakurudie, kwa maana wewe ndio Mungu wetu, na tumeomba haya katika jina la Yesu Kristo tunasema amen. Amen.